vizuri katika hichi kipindi cha karibuni ambacho ameweza kushinda mabao mengi sana katika timu katika mechi zilizopita. Kwa kampeni yetu nzuri sana ya shinda mechi zako na NBC. Ni kampeni ambayo inakupa nafasi ama inakupa fursa Mtanzania na Watanzania wote pamoja kwa ujumla waweze kushinda mechi zao katika mambo yao na